Hi everyone, kwa majina naitwa Julia Ayeta. Karibuni katika channel yangu. Leo hii naenda kuangalia jinsi ya kuondoa harufu mbaya ukeni. So if you are into something like that, please keep watching. Mimi si daktari wala si gynecologist. Ila mimi ni mtu nimefanya makosa mengi na katika hayo makosa nimejifunza vitu vingi sana. Kitu muhimu ningependa kusema ni muhimu wewe kujua harufu yako ya kawaida. Ili inapotokea hii harufu imebadilika, itakuwa rahisi ya wewe kujua na kutafuta usaidizi haraka iwezekanavyo. Naomba nianze na hii. Kwa yule ajui, hii ni chupa ambayo inatumika sana sana kwa douching. Douching ni nini? Najua wajiuliza. Douching ni tendo la kujisafisha sehemu zetu za siri kwa kutumia maji yaliyochanganywa na bidhaa fulani. Mfano ni kuchukua tembe kutoka kwa hii, ambayo hii ni moja kati ya hizo bidhaa za douching. Hii tembe yenyewe ni hii hapa, unaingiza humu ndani na maji ya vuguvugu. Alafu unajisunzia huko chini. Sababu kuu ya wanawake kufanya douching. Kwanza, kuna wanaoamini kuwa itawasaidia kuzuia ujauzito. Pili, kuna wanaamini kuwa itawatibu baadhi ya maradhi. Tatu, kuna wanaoamini kuwa ni healthy, yani ni bora kiafya. Ila kitu ambacho douching inafanya ni kuua wale bakteria wote wazuri ambao tunaohitaji ili tusiwe na harufu mbaya huko chini. Maana wale wabaya wakizidi, hakuna kitu kizuri kitaendelea. So kama ulikuwa hujui, ama wewe ni mdogo wangu ambao unanitizama leo hii, mimi nitakushauri usitumie douching. Ukiona uko na shida, nenda ukatafute daktari. Na usinunue dawa ukajitibu mwenyewe. Na usisahau kuwa uke unajisafisha wenyewe. Kwa hiyo hata hiyo douching hauhitaji kwa kweli. Tuongee kuhusu probiotic. Probiotic ni bakteria wazuri ambao wanaishi ndani yetu. Na kazi yao kuu ni kuhakikisha kuwa kinga yetu ya mwili iko sawa. Pia wanatusaidia kwa digestion. Pia usisahau kuwa wanapambana na wale bakteria wabaya ambao wanaweza kusababisha sisi kunuka. Ila bakteria wazuri pia wanaweza kupatikana kwa fermented food. Vyakula kama yogurt, kinywaji kama kombucha na mengine mengi. Kuna wanaodai kuwa wakikula yogurt huwa wanabaki wakinukia fresh. Mimi kwa kweli sijui ukweli huu uko wapi, maana mimi huwa nakula yogurt kwa sababu naipenda. Ila mimi nasema, kama unaona tayari uko na harufu na unajua vema si ya ugonjwa, jaribu kula yogurt. You never know. Naelewa, kitu ambacho kinafanyia mtu kazi, si lazima kikufanyie wewe kazi. Lakini mimi nasema, usipojaribu, huwezi jua. Jaribu kula yogurt. Only kama hauna allergy. Kama una allergy, tafadhali epukana na yogurt. Sitake ujo ni hukumu useme Julia ulisema. So, nimetaja yogurt na kombucha. Kombucha ni kinywaji ambacho kiko chachu chachu kwa yule ambaye hajawahi kunywa. Kwa hiyo, unaweza kujaribu kombucha kama labda uko na allergy. Mimi sijui kenye utapenda, lakini mimi napenda yogurt. Tena ile ambayo haina sukari. My favorite. Tuingilie kwa fabric softeners. Fabric softeners ni zile bidhaa ambazo zinatumika kwa kuoshia nguo. Yani ile umeshafua ukamaliza, kabla uanike ile unasunza maji ya mwisho, kabla uanike zile nguo, unaeka bidhaa fulani ili zile nguo zinukie vizuri. Hiyo ndio fabric softener. Mimi nitakushauri kama unaona uko na harufu na haujajua imesababishwa na nini. Labda kama unatumia fabric softener kuoshia chupi zako za ndani, hebu jaribu kutoziosha nayo. Alafu upime, ujipatie muda hata kama ni wiki mbili ama wiki tatu, ujipime uone kama hiyo harufu itakuwa bado iko sawa ama itakuwa ni vipi. Maana fabric softener iko na bidhaa ambayo imechanganywa na marashi. Na marashi
ni moja kati ya vitu inaweza kutatiza wale bakteria wazuri kule ndani, ambapo sasa pia ikachangia wewe kuwa na harufu mbaya. Na naomba nifafanue zaidi. Sijaongea kuhusu fabric softener ambayo iko na marashi ama iko na manukato pekee. Hiyo inaingia pia kwenye pedi ambazo unatumia. Yaani kitu chochote ambacho kiko na perfume, tafadhali jaribu kukiepuka. Uone kama hiyo harufu itapungua. Nimeongelea kuhusu wipes mara nyingi tu, ila naomba nifafanue kitu kidogo. Wipes, kuna zile zimetengenezwa tayari ambazo ni za hiyo sehemu peke yake. Ila kama hujawahi kuitumia ama kama hujui kuitumia, wipes hazifai kuingizwa kule ndani. Ni kutumia tu hapo nje peke yake. Kuna chupi ambayo atakana uyepuke, hasa material ya plastiki na polyester. Hizi material mbili huwa zinakusanya harufu mali pamoja. Maana hakuna hewa inayoingia na hakuna hewa inayotoka. Sasa unapata unaweza kuwa unanuka kwa sababu ya material ya chupi uliovaa. Hilo ni jambo lingine. Kila mtu anajua ni muhimu kunywa maji. Kando na maji kutusafisha zile toxins ambazo hatuzihitaji mwilini, yani zile takataka zote ambazo hatuhitaji mwilini, hiyo ni kupitia jasho ama choo kidogo. Kuna kazi nyingine muhimu ambayo maji inafanya. Inazuia kuwa na harufu mbaya. Na si huko chini peke yake, bali pia mdomoni. Maana mdomo ukikauka, yale mate yakikauka, ukiwa na mdomo mkavu, hautakuwa na harufu nzuri. Hicho ni cha kwanza. Na kule chini, pia hakutakuwa kunanukia vizuri, kwa sababu kwanza haunywi maji, mwili wako uko dehydrated. Isitoshe, choo yako, ile choo kidogo, pia kitakuwa na harufu ya kipekee, yani itakuwa na harufu nyingine kali. Kwa hiyo, ukiona kuna harufu, hemu jaribu kuchunguza, je, unakunywa maji ya kutosha? Kama haunywi maji ya kutosha, jaribu kunywa maji ya kutosha ili uone kama hiyo harufu uko nayo itabadilika. Now, ni mara ngapi huwa unaenda kumuona daktari wa wanawake, gynecologist? Kama hujawahi kwenda kumuona, nadhani huu ni wakati bora wa wewe kuanza kufunga safari kwenda kumwangalia. Maana wanawake huwa wanashauriwa waende wakamuone daktari angalau mara moja baada ya kila mwaka, ili daktari akufanyie pelvic exam. Hiyo ni kukuchunguza kule ndani kwa kizazi kama kila kitu kiko sawa. Sana sana huwa wanaangalia kama kuna ugonjwa wote, kuanzia hiyo saratani ya cervix, magonjwa ya zinaa na mengine mengi. So kama utaweza, nitakushauri iwe ukienda kumwangalia huyu daktari ili hakikishe kila kitu kiko sawa. Yaweza kuwa kuna harufu, kumbe kuna vitu ambavyo vinafanyika kule ndani ambavyo haviwezi kusemeka. Nguo baridi. Kama kuna kitu ambacho bakteria wanapenda humu duniani, ni vitu viwili. Mahali pa joto jingi na mahali pa baridi. Nguo baridi zinaweza kukuza bakteria ambao wakakufanya ukanuka. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya mazoezi tuseme na umetoka jasho vya kutosha, mimi nitakusihi uende ukajisafishe haraka iwezekanavyo ili upate kuvaa nguo zilizokauka. Maana nguo baridi ukikaa nazo sana haziwezi kukuacha salama. Hiyo pia ni kama umefua nguo na labda haijakauka na ukataka kuivaa hivyo hivyo, na kusihi usivae. Maana ukipatikana na ugonjwa huko chini, mwanzo tuseme labda ile ugonjwa wa ngozi, ile fungus unajikuna kila mahali, jameni, hata singependa kuzidi kuongelea. Cha mwisho kabisa, naomba kusema, wakati wewe unajaribu kufanya haya mambo yote kuhakikisha uko msafi na hakuna harufu yoyote inayotokea, naomba ukumbuke na yule mwenzako ambaye labda mnashiriki naye. Unajua kenye najaribu kusema, mpenzi wako, hakikisha yeye pia usafi anaweka kipaumbele. Kwa sababu kama itakuwa wewe unafanya hayo yote na yeye hazingatii chochote, itakuwa ni kazi bure. Na pia usisahau, ikiwa itakuwa umepatikana uko na ugonjwa wowote wa zinaa, tafadhali
Unapoenda kutibiwa, nenda na mpenzi wako. Ningependa kukushukuru kwa wakati wako, and thank you so much kwa kila mtu aliyesubscribe. Ukipenda hii video, usikose kuipa like ili nijue nini unachopenda. Alafu niandikie comment. Hadi wakati mwingine tena, thank you.